ni pesa yako bwana. Bwana crash that phone. Crash, I want powder. Nataka powder. Na usiharibu kaburi letu. Gonga hiyo kitu. Usiharibu kaburi zetu bwana. Gonga simu kabisa. Gonga kabisa bwana. Weka hapo. Gonga hata bipu. Bwana piga hiyo kitu ile. Nataka kusikia vile unasema. Kutuma nyumbani sijui mzazi nini. No, ya finish it here. Weka hizo vitu pamoja, uoke sawa sawa. Ingine ndiyo ya kutupana. Weka pamoja. Nataka powder. Iwe unga. Iwe unga bwana. Always sitting down in meetings at the CV talking about phone. Yeah, it's a gonga. Yeah, you bad. Gonga too? I wake up with gonga. I want the contact between the hammer and the phone. Put it there. You want us to pour? Zote pamoja, kusanya, chukua mpaka laini, ile ni mabati yako. Weka hapo. Iyo. Ingine ndio umekalia. Iko na memory card. Vyama nataka mgonge gonge.